Mambo vipi, uhali gani mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii? Kawaida Mungu humpatia kila mja talanta tofauti tofauti maishani. Nikiwa katika pita zangu nimekutana na vijana hawa wenye amazing talent walionivutia. Talent ya kutengeneza cheni kwa kutumia vifuniko vya chupa za plastiki. Ni vigumu kuanza, ila kwa aliyezoea ni rahisi sana. Wakati wetu tukiwa shuleni hatukuwa na mambo kama haya. Kila awamu sasa na mambo yake. Wanasema ni ulimwengu wa dijitali. Kila upande na kila vituko utavipata katika generation hii. Hebu nikome hapo ili nawe upate utulivu kuitazama video hii, angalau mwanao hapo nyumbani naye apate kujifunza jinsi ya kutengeneza cheni hii kwa kutumia vifuniko vya plastiki. Ebwana, kwaheri kwa sasa, endelea kufurahia.